Alright, musie se mundo wanana vibes media elane yo itho yamba isiro ito wanana kana ngu yangu elang yende kunyalita ngone sie nyungone sie anwa ku anini kila mundo onde ona mpaka atwana tunini nevyo to yestana ngu yangu ko ya musie kitu now atoni le madi mo the na umunde ni na kendo ngolecha YouTube interview neno ni na kende ke wa mudanga ula ukwete ukamba muima in terms of gospel artist ola tenake ukamba muima nola une in short uloko anyo kambani tenake tinene nake no te mumisi ete na ndavyo mundi atwete achendeke ile kwa nyamo tinye wani na teta fadhali aba ita na baya boroti kwa boko weka mbona ina nwana wina simu inge hivi itawa vato Fono am expert. What is to expert? To expert. And then now that. No la babu be yak ni kidangu da we kianzebe. Eh. Okay. That is so good. I'm expanded. Expanding. I'm expanding. No tan when then now that. Thank you. I'm continue expanding. Yes. Yeah. Na juke songo. Kwani kwela. Ndegel the last time twina kutoiva ya yaibijo hotel nipo twina kule vinda na alafu waiwambeje huya the coming week na watu other north yani na chakwe twaponia by the way congratulations show you on fire yes na tayasi uko kona ingi ndo wesi respect me marko manga imatsa na kwadimwa ni mundu ula kutekela ngalo cha ndo pakutasia and I'll be every time listening to for my fans when my fans come in my inbox and tell me they cannot do this I cannot do that mundu mafans of neither ni dikiti baro kwa mafans yes na nicho bona online me katandeke mabo ka bathe mundu aini matie character sia ndeke the way what ndeke is doing is what they are doing. Is what they are doing but I want to tell you stay like you yes. Do like you because when you can do like me you can fall down you can yes you can dikia ngai me myself I'm be doing like me I cannot do like fast and that's why and it's why and it's why people they laugh because I'm late yes ni one na iko obina mazemba kwaona mazemba iko kwena na mazembe people they are wise my fans they are wise they no ni nando ma the sianza pa mataiko ake kamba yeah you mundu kwanza ona mundu to ikiki makima na kesongo mundu we ene mayasi kamba kwa kandeke ene wie mayasi una imiwe shoni kuimbuti ya ake kamba noye kima chonde ndaba shonu ti ake kamba yewa na ya kagwa ona ni ndaba KTN ndipo nando mafasi mambi andeke tienda Uribe ni otwinya we want you to remain in music not in other you are not a musician you are not a journalist. You are not a journalist na sana mo school na na kuna ndo taka ni some pie uru kwa wa but ndio ndo sema nitike tangi me but you nyene na kupa kuna kana so ngite kuzunga no ese kaya na kupita na kuzunga na kuina na ndia la kunga ndia kana musume ndo kama na be kuna Samuel wa keni musu era David wa ndio so kombe wa musumbi mwetu tizini wa nene kana wao ao ana monia na mbovya mara kama nga manambia mundu mukosu tizini wetu wa univeso kuna ndi mazona ka comment ba mwetu so kuna munzu wa ho mara kama nga manambia one vinda lake ya kubwa ndaza nundu wa kona musumbi yesunga na kama mmoja David aso na mbaro kama kama nambiye na zombie na theka mara na mwiye mara banandiye amonie esunga damu nenya amubudia amubudia kilikoni chake mapinde ani abidi sama ngu akilete na loko zunga ubudia deke atoka pesa hata uibudia ubene kuno makunetwe mwakatio dikianga hii Ha, mwebenda. I'm not going to answer anybody. Talk what you want. Tell me what you want. I can be quiet and God will fight for me.
Yes. Will fight ni kuya hii ni mteke ya mudanga. Ona nuona mana magai yoto matu mana tunume. Yeah. Sila monuma. Na ai wetwa. Ika trend. Ika dela. I mana tu kama mana kwa kazi hii. Ndakero na ambeta zia. Nibo. Mehuga. Kisi edusi ya kuitwe na kuita nima. Na, na, di, kwa hivyo mtuwa sana na, di, Dubai ya wabungu. Na, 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 jimu kia? Na, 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 that time I was paid. The man was paid me. All's known me is God. Yes. Guy ni wambi si. So that's how. So what I want to tell my fans. Kila kirikibo, neina, andisunga. Yes. Nangaya ndaya mwamba adi. Yes. Na na miyanga sa iti watuwe di mura ino kewa waza. Ya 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 ya. Na siya elia kethia. Kithura i 20. Kithura i adora. Down, but wala ah that ah no sa yuti ni kita rr dp tuma na ba ndo ku songa kya ga yo songa yanga ka kwa wala yeso wa kwa ni na ku gambwa mana ando na ando wala me ku tania ne no na ma na mu su ni so ka me te ku ne gwa yi ndando bawo ndando bawo ndando na ku ndando ne se ko ndi e ka ndi asa ambe ati ta dola ni ko ni ba ambe ati mi no na wo ina na ne aina ngania aina ngania kwa namu yae mundu wake songoli kimondo mundu wake isiana kato kibuja kiweu eh na keisu ingenda siese na kimondo you cannot be blessed yani ni bibito ane ngai ndo nyandike buja ndike weu ndike mondo nenda kila mundu avoke na kula okay bunenge ke ye bi no gambi tenza nyanga de ndp na nwezo na ke ndikio amen songeta ko ngai ngai nyene ne sima mengele ambi yanga tra brando yes na ndi ndanya ke na ta yanga iwa gwo amen no mbona nina ngaba na ena ko ka bona women rap ga makwera simoseyo weza bona ruto ngai ndwe segera na ndo asu mbe ko ke ngaba no na kwoko muka lange wa muka yes anointed you if you are anointed bani na mu ye the king the kingdom I am the kingdom of kamani yes na be wathi wukite iko unga mbio kamba ndiye ni ma gospel na me ani na bukange sio muomo malike ndiye nda kuweta ndo kuwetwa but ni wukite unga mbio kamba no ai ni ma gospel ai ni ma go ma setola na masia peki ukipeki ukikipeki ndo kio kambani kio konga ni ndi ma gospel na ma setola ni yega ya chondoe yes ake binde ye na nga ino kiko kunde na nombe bya ne kuyera ni nye ke gati ti kuivya mini ngaini ndi da nuno mbe ndi tere ma mbe ndi ke a ona wanga le rundu abolisi ndi ke a ni wa gwa ndi no kauma ne vya ndu ma ndi ke a ngai ka de bodisi ai ni ko bi ndi ya ko kwara ko kwara ba kango kwara ja ye kama songia na mbona mzungu asikana as and me am by the way I am Salem and I am artist and I want to dance for you by the way even if you are putting me inside you are putting me inside me I don't have problem yes and you love who me cuz that I love ya memo kwate ni kwata ni eh kaneno wani eh me nata ele lakini ngo umie na za kwa satani na kuyaki ngo yetie nana ngo yetie no mbira na ngo yetie satani Eh, ndakano tu ndakano mimi. Eh, kawa ikanda. Ndombe bolitra na kusoga magonga. Ndombe ande ya bidi ndeme mokia ni magwe majoma. Eh, na mafa.
my fans talk about me daddy that need him. Yes. Ni kuna kitu ni mafans. Na ndocho wona alangi madhifanya iba ipostiko. Ukiniona mahali, we mafans kwa tupike pita. Tena mwaeva, kana mwoni yendeke avonga maka na nandu. Mwambio post ya ukiniona kujai tupike pita. Ni mwa adhani le. Ola wele kwa no. Ni mama guida. Nye. Au. Nye mjiki yanga yesa ni makita amuwa wala bende kia mwaka maka kia kuka. Si. Nundu imesi mwabia ni wanene simba. Ni mambe mjia prrrr. Kweze badese kata maiko. Nye chadene. Amuza niyo kata badese kata maiko. Si. Nye njirese. Mwiza kweze lani buwa asane ndake. Siana ndake. Kamba fesi. Kime tingo ndake. Kamba fesi bo ndake. Haki yanga. E. Ni mwagwina wewa. Une. Aja nwese nwabia niwe na nanza u. Uweze tena hii. Tena nila kizi hake nya maria. Asa nita wa kenu. So nukiza na vana sietwa. Ni vyare na nana wa. Peni maa sechula ni mene tata kenu usu. Kana ni ko. Dhani dhala kwa mene tana. Ama ipa. Ti yonde. Mbatipea ndo dhala kwa mene tete. Kasi keu nando mama. Yes. Onakipetu waka kongo sisters. Aki kwa zokika. Na wapenda. Ni mene tete. Onakina mainamba visiva. Pekiru teza tani. Mainamba wakata mbesa. Nathunga maale luma kewa ndano. That. University. On that no, kwe bondo atikira sisa asio ndo ke twenda twenda kwa nono. Mbezi si akusio ndesi ya hindi. Ondo weki, no. You are not supposed to do that. And yes. I want to talk with the ladies which are the outside. Those, they are in Kenya and they are Saudi Arabia and whatever you are. I want to tell you this. If you can get money, just investigate. Invest. Because there's tomorrow. Yes. And you can see people, they have their something that you don't have. And it is not that you don't have money, you have. But if you, wow, kiso kwa chani, wow, kwa nambesa, udhambi otumi yako. Kwa hiku ya ona mungu muka, mwiyo. No wana wana mwome. Kwa hitha, unuweba kie ponji weko huu. Kwa kata aku. Lakini kwa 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 lakini madhoka yumo ndusu yaseka bando bauta ma adeka na chapati yipe anunga na queen ya hini maa gospel magu ya chapati nenga there's artist of gospel they are like chapati ukiwa mura ayikuwa siligi maana tano adho wa mauta eva ke mauta maana tano kie sema zatepea siyama mundu eva ke aya meva kwa hitha agwa satani yui what I want to say nendete ini on there but mundu umenete nangandi muenda yes. We? Ndege? Wanda kuja kuja. Embe dana mba kuloka ni ko yakwa tisi okoko nengi ukombozi ni. Usio kie kwina yu. Teko na ingi utangaza. I know wa kuika nengi ni na tanga kwa sababu mwa mmoja tu sawa. So I'm 50-50. Lakini yo shaka. Jamaa kunondo. Yes. Lakini that there is something it was happened. But number one, I can say, but any name on the way, then I have wisdom from knowledge. What do you want? Money, utajiri, what do you want? As what I mean, it is knowledge. I need knowledge to use. The Ghani, the Andra, never an accurate knowledge. The Ghani knowledge, the Fuma. Then it had to be a knowledge. I know knowledge. Now, what I'm going to go to the Babamel. Yangai. Pe mundu kuwa fresh. Mundu namba ambe nye ndiyo weka. Po namba wani. Ndiye kata. Ndiyo weka. Pali mwini wa ngospe lungo na ngome. Nendebo tu mandane. Ki wanze po ki? Kipo. Mwini wa ngospe. Ame faja meba. Ekata na upcoming. Ndiza upcoming nye. Ndiyo kwa baba ni. Mimo nye the way. Lakini ame faja me top. Na ndiyo nye suma gospel. Enda kumi amwe. Wili mawa smosyoka, Johnny K, Johnny baka asuma hivu wasu. I respect them. Yes. I respect. Johnny baka, Johnny K, na wili mawa smosyoka. I respect. Na miyalo. Na miyalo. Na miyalo. Na miyalo. Na miyalo. Na oh, pole. Na miyalo. Na miyalo. Na miyalo. Na miyalo.
lakini yeye ndo zambia we mwe na But if you have you have wisdom and you are from for material and you go to college university, you must show us. Walo twanya we waku. But not shouting like a stupid like me. Nye ndiye sole ya. But I always measure my wife because I love my wife. Ila mundu wakafika wo akwe kondwe na wo na wabindesia mala mingi no witness yete mundu kona eno kuno fulani ala ni not here na kitu kino not here nendo kesi la bas and if ni clever ukakegwa nye ni not here mundu umbukita ayikona mundu ni ngai angaike so chuka kuangaika nye Nazo wakakali ni muigwa wo
Mwi banga ni galoni, twa kanenga mwi kata mwi kwazi wawa. Kenina mwaka mwi kona, nila tie bulando motele me. Na by the way, biaro nebi angali, so ite long. Chukula mara senza siya. Aya! Habazi ni mesi, pe mu, pe arune wia kali, so ite long buku. Sio kie tatata nini, tatisho. Chukula mara senza, nila wati ya KDP. Nika lango unzenzi, niki yanga ino kena TX. Nina long buku ma personal, na nikino masura makwa. Yes. Nye mwana stela wa mengele. Eh. Mwana angabano wabina masaku, ni mwana angabano. Ni mwana mwushu meki ya kai. We, uzibazi, ni mwana angabano. Eh. Ni mwana. Stella wa mengele na ni mwana governor Machakos County. Yaani huyo ni mwana wa governor. Yes. Kianga ukwenda ngalikwenga liko. Yaani ngalikwenga liko ya shauri ya ndeke. Tukasia mwana governor. Wapita wa ndeti stoko Stella mengele yanga wazi boy. You get it and I say mena. Eli. Na si mena kiangai. Ye kire na ki na guye bezuo kabika. Na yundeke ni mwanda vya pe wathi winite ando nduna mbo release wine ayima gospel no ma secular pe e ni mai ona ona mone ma wete bunte ni aha ukasi ana kame ai eh dana city ai pe kindu ke kitu ke kwa ngale ni ma secular na kiko ke kwa ngale ya ingi ayima gospel na pe ni ma secular mwitha na Raj. Was aka like mini was said to the man who don't like it. You know, that with a you are more than don't know when you are gospel. I never get a win was said to the mona more than stupid. That the end, dear be one dear. That the M when I was in dear. When you are settler. Umbisha na mwini wa gospel. And you are the one of God. Dani utapa zangai. You are more than stupid. Di mwini ono. Ina katabuga mbini ya namu. Ina kaini waizi ya hii. Namu. Hey. Aini ya wetasu na wera mbeke. Kendo wetasu nye. Hey. Na wawo nini shauti. Kandi mweka katabuga kina weka. Ndi ndi ya nye. Fikula nyaki. Na wewe ono wake. Ona mundo ono wake yake mundo ono mundo utunga wazi unge katendeke umilage timba ee. Umilage timba juna neke ane kitho kuwe karata nae. Nitha kangale. Nima chibuka! Nena inwa! Nai. Nani wa appreciate ya wadu. Nondo usuni mundo na mbrari nene. Yodho ukula yu ni wawone ka mundo kendi ka yambina. Kauni kaumbala ni kathonga. Ya ni kathonga takawa mwana kange na thongia bando. Nune kwa ni kathongo undi. Nataka kabuga na fans. Eh. Okay, the aid. No, ndo akini munda katrombi. Maima. Ma binete. Eh. Kondo na moko nasi mwe mwane weka nesa. Eh. Eh, mwa bando manga le kwese ndo matesi ndeke. Eh. Baito katrombi ne wande. Eh. Katrombi ne wande. Ne gwa ro ne kona ni wanga katrombi ju. Eh. Wari we katrombi ndo ninye na ninye na ile ai. Ninye ngwanya mo. Ninye ngwanya. Katrombi na right test. Eh. Na kindi akendi a zai. Ninye Simba. Eh. Ninye Simba. Ninye Simba. Eh, ninye. Ninye zogwa nesa. Na wewe Nah, terus masih makan dekwe deh pak. Dekwe su. Naga di nyer lagi dekwe. Apa kau baca nak kira? Nibuang. Jadi tadi we are walking kan wang gospel. Nai bangga ni nyengwanya ini nyengwanya ini tu. Aitu kena kau kena. Lagi ni wang dekwe nak ini agasi ini nyengwanya katong. Ni nyengwanya katong. Nibuang mulo. Kau kena walk kena dekwe pak. Lagi nyusai dia mulu mulu cuma ayapost katongpi. Eh na kuya kwa Yesu kwa kwa ndiko tobi kwa chao ani wa Yesu eh hiyo ndeti manga eh nyinga tuka katrombi na mwini wa gospel and okwa niyo mukuna live crusade we Yesu asu mayi ndo ni na ndo ngundi ngundi ngai na wani watu hapo kwa mai katwa mindeke de ona tia sio ai ni man setu kana sio mbe wa gospel makadi yetu ngai katrombi yanga ni wa Simba ninja Simba eh ninja Simba wani we dukingu wilo era kwanza Kwani na ni subscribe kwa katrombi. Eh. Ai nyazi message lo ndena subscribe. You man list wadi uka uka sio ni papa. Ja. Ni nimeendete. Ala ni kirachi na mone ma gospel lo no mwe. Eh. No mwe. Ala ni kirachi na mwa ini ni ma gospel. Lo ni tau no mwe. Ndio ngi. Eh. No sunga mwe keza tani aka. Ni sadani nani wa kuye. Sadani dada kwe dago. Ila sadani uka ku na kutangaze.
nundu ni nisipati kama sasa ni magetha mema nene baka ma president magetha kwa baka ma andesi anza baka ma america tili kasa tani iloka kumotoroka kumotoroka mweke atakuja ni mweke ndege kati arabia ndeta ya mwisi wanazo weangonga kweke tatani ya kwa jika kweke ya maukira wa ambu kita watu mandu uwa manenga mbeza uwa nenga na ngili ingi 20 negwe uwa nenga nite uka nenga na ingi 50 nuke kuwa wa nendo kwa ne wanga ina ngaku mutatua wanga yukenda na nyetinya nila mafanzi mambende mambende ita nigwa unigwa nandika kweke ya baka kukwa kwa kwa andika andika kita mundu uwa suwa nandika ita kita suwa da mundu ita anjaba kube na kwa mundu umbu kita siyo tuwa niya Yesu na nasena ana na kiracha mo na mai ke ye na tiyo mo na mwanzo kina mai ke nundu na mai kiyo mbukita na mwaka twa kala twa nena indi nye mundu akeza kukabala ni akaambia ndeke itwa kusaniye wango si aba kana ko si aba ndeke no to ya ni acha wacha serious nye ni tuko nene tweka ni apio tuzenda na lakini tezo kambwa kila mudana na kulana adikulana adhi andoni maimbia nganyambe yawe muthuku o kula na adhi kanyambe yawe muthuku o kula kero kanyambe yawe muthuku no bongo ndie soko raibu kita kianga imoko na asu kaino ngai moko na asu twika na utuka na kila vite tu netukasi ili wanae na wape ni zao moni moni na wape ni smart mono ndi kianga hii na we get a shot na wana ne mgara na kota abanda kapiti na hivi ya maazi ya ila kala kanini wako nita ya koka waka ya kibi aye dia reki bi na ukito to wa isu yake aye ndee na mbadi manyi yes all right na kwa mafans maku matabia mafans baku basebe bathi ni wa chano chaka cha YouTube masat ndeke ya mudanga na my subscribe ni vitangiliana na madoka ba kwa na pipes my subscribe na my like ni wewe zeri bikini 10k titi ndeke onde mauta na ndere ko bana ndegwa ju matume and I video ni mwandi mwandike either walk we lola nundu wandeke ume no ka nundu wandeke o tu ndeke nasa ona subscribe kulo mkwa kwa ndeke we done subscribe wo zona ba they we woko konga 20 oyu amen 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 na ini ndo gete ki le ngithi ogu ngai na twa thime mafasi ma oketu kana kala ka ice ka channel cha me no wa me ni ye no me ja ne osiene na ka tve king make sure wa ka ndenga subscriber we le songa to songa na sante na ende musia yusia ekatwa sibuni boto abika mudia wa itho yamba itinake ndeke ya mudanga mwini wa gospel ula ukwetwa kamba mzima anawe tinake tina we kwa tionge isirangirwa nana na nini muendete mono kindly subscribe.